Hallelujah. King Jesus Worship Center presents Bishop Charles Mwanda in a sermon entitled Your Stronghold. Mimi ninaposaliwa na sio siku yangu ya kusaliwa, itakuwa siku yote kwa mwaka mimi kusherehekea. Sio kama unanielewa. Lakini mwaka hauwezi kupita kama sijajua nilizaliwa mwaka gani. Just imagine ya kwamba dunia yote iwe kwa Waislamu, iwe kwa Wahindi, iwe ni wapi, wanaita jina nini? Christmas. Yaani ushirika wa Kristo. Sio kama unanielewa vizuri. Holiday siku ya leo iko dunia yote holiday. Nataka niseme hivi ili wale watu ambao wana mafundisho potofu, mimi nasema potofu kwa sababu wanafikiria wanajua Biblia sana. Mimi haijalishi Yesu alizaliwa sukari, mimi sijui. Kama alizaliwa leo mimi fanya sijui. Kama alizaliwa Januari sijui, lakini kitu ambacho nafurahia kabisa ya kwamba Mwokozi anasherekewa dunia yote siku moja. Na hiyo inastahili kukumbusha mtu mwenye anasema ameokoka kufurahia siku ya leo. Sio kwamba Yesu alizaliwa siku ya leo, ni kwa sababu dunia yote inainama chini kwa sababu ya Kristo. Na kwa na holiday in the whole world. Tukiwa Mombasa tulikuwa na mjadala. Na Muislamu mmoja akakuja akaniambia, Bishop, imagine Muislamu ananiambia sisi tuna mbinu ya kuondoa hii siku ngapi? Siku ya Krismasi, ili isiwe inaabudiwa dunia yote, ya mtu mmoja ambaye ni mwanadamu. Sasa wanatumia Wakristo kama mimi kusema Yesu hakusaliwa siku hii, mimi siwezi kusherehekea siku ya Krismasi. Yesu hakusaliwa leo, mimi nakaa nyumbani. So no, nafanya mambo yangu. Mimi naenda kanisani, nimeokoka. Sio kama unanielewa. Nasema mimi sifanye nini? Yesu hakusaliwa siku ya leo, hii imeletwa sura. Mnaanza kuhesabu siku iletwa na Wakatoliki, siku iletwa na nini? Yaani mnajifanya mnajua sana. I get what I'm saying? Wewe ufikiria siku moja pastor, umekaa nyumbani, unasikia wanatangaza ya kwamba kimwili yote hamwendi wapi? Hamwendi kasini kwa sababu unasherehekea siku ya Mzee White kusaliwa. Na unakuwa hakusaliwa hiyo siku. Yeye alisaliwa Januari labda, lakini wanasherehekea Disemba. Utafanyaje? Utakaa nyumbani unasema hakusaliwa hiyo siku. Hawa wanaleta mafundisho ya uongo. Babangu hakusaliwa hiyo siku naje. Na wametangaza kwamba kimilili yote msifanye kazi, mtu asiende shambani, kila mtu fanya nini? Kwa sababu Mzee White alizaliwa hiyo siku. Nataka hiyo siku yote sisi wote tuabudu hiyo siku. Tumwabudu Mzee White, waite jina sio wanasema siku ya white kwa mfano. Wewe kama baba yako unajua kweli hakusaliwa siku, utafanyaje? Utakaa nyumbani useme hapana, hayakusaliwa siku, sababu nikiangalia na elimu yangu, ni kusoma kwangu kweli kabisa hakusaliwa siku. Wewe ndio utakuwa kwanza kusema tusherehekee siku ya leo. Kwa nini? Dunia yote, kimwili yote imetulia kwa sababu ya babangu. Mtu wa kwanza kusherehekea siku ni mtu ambaye anakiri Yesu ni Bwana. Na yule mwenye hakiri Yesu ni Bwana, hii siku haabudu hii siku, huyo mtu ni muongo, mafundisho yake ni ya uongo. Anataka kuondoa utukufu wa Mungu duniani. Imagine sasa kina Arabs hawaendi kasini Mzee Simon kwa sababu ya Mwokozi wetu. Okina Israeli wametulia kwa sababu ya Mwokozi wetu. Na sisi wenyewe hapa tunasema yeye ni Mwokozi wetu, tunasema ya kwamba hatusherekei hiyo siku. Sisi ndio tunakuwa waongo. Haleluya. Mimi sisema alizaliwa siku ya leo.
Lakini nafurahia kwa sababu dunia yote imetulia kwa sababu ya mwokozi wangu siku ya leo tarehe 25. Pigia Yesu makofi kwa sababu haleluya. Piga tena makofi. Mimi niko na furaha tele kwa sababu ya yale ambao mwokozi ametenda. Angalia leo ni siku ya Alhamisi, Friday, ambapo dunia yote hakuna kazi, watu wametulia kwa sababu ya mwokozi wangu. I need to say thank you, Lord. Hallelujah. God is good. Vijana wetu wametoa hapa concert nyingine ya kipekee, spiritual war. Wapigie makofi sana. Unaweza kuwa uko hapo nyuma, wewe pia ndio umekuwa umeokoka kuliko uokofu mwingine. Ukiona mambo kama haya, kama sasa hii ni nini? Mimi nilikuwa na elimu kama hiyo, nikajua kumbe hiyo elimu ambayo kujua Biblia kuliko watu wengine kumbe ni potofu sana. Sio, mnanielewa? Hao vijana wetu chenye wanafanya ndio unastahili kufanya, ndio unastahili kujendelea dunia yote. Mimi nimekuwa karibu kutoroka. Yaani nimesema tu hapa. Yaani kaanza kutetemeka hivi, nikasema hapa nitakaa ile kukaa kweli kwa hii kiti. Kibi kaa hot, nikasema hii. Ibra. Mungu akubariki sana. Sasa hii ndio naitaka director. Unafanya kitu kinaiba. Wao kinisimama hapa, kila mtu anasema basi kimeiva hiyo kitu. Sasa mtu anasema hiyo umefanya kazi nzuri. We need kanisa hii zaidi, kuna youth wengi kwa sababu kani tunawalenga katika talent zao, na walenga katika sehemu yao ambao wanapenda. Ukienda kwa makanisa ambayo kazi yao na yaani hatulieni na wakati nyakati ambao tuko ndani. Naenda na nyakati zile zetu za kitambo tukiwa watoto wadogo, ambapo ukienda kanisani ni makofi na kwenda nyumbani. Unapoteza vijana wetu wote. Utaenda kwa kanisa utapata vijana wako 5, wasema wako 30. Very wrong church. Kwa makanisa lolote nikana vijana wao wengi kuliko watu wazima. Hiyo kanisa iko na future. So vijana, shikilia mahali hapo, na nawaambia kushikilia hapo lazima mshikilie wokovu. That's the main theme of your life. Without Jesus Christ, yenye unafanya itakuwa ni bure. Tanguliza Yesu ndani ya moyo wako, na atasukuma kile kipawa, kitafika mbali ambapo hungedhania kitafika mahali hapo. Na mimi na insist kwa hiyo, vijana mnapokutana, kitu cha kwanza iwe ni maombi. Muabudu Mungu kwanza. Mtakapomaliza mkutano wenu ama practice, omba kwanza, msiende tu nyumbani. Mungu anahitajika katika maisha yenu. Bila yeye itakuwa ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo hatukuwa na mambo mengi. Siku ya leo tuliita special Christmas. Rudia tena, special Christmas. Ambia jirani yako ni special Christmas. Mama Hiroshi, no special Christmas. No special Christmas. No special Christmas. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mzee kama huyu anajua kusema, sikiza uone. Sema special Christmas. Special Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku ya kufurahia. Sawa sawa, kwa sababu ni birthday, si ndio? Ni siku ya kufurahia, siku ya kula kile ambacho kiko, siku ya kusamehe mtu, siku ya kufanya nini? Ya kuachilia watu ambao umeweka ndani ya moyo wako na kusema thank you, asante Bwana. Kwa sababu hii ni siku iliyo maalum katika maisha yetu. Tusome tu verse 1.
Tusome Matthew chapter 1 verse 22 to 23. Mathayo 1:22 mpaka 23. Kwa Kiswahili angetusomea. Na theme ambayo tutarudia mwaka ambao unakuja tulikuwa nayo sometimes back. Nataka kila mtu ataandika chini, hiyo ndio kitu theme yetu ama motto wetu next year, ambapo ikifika December 2021 kila mtu tuangalie, je, umefikia wapi, ambayo inaitwa off the bench. Andika mahali off the bench. Pia hata kanisani sasa ukienda kule kanisani hutaamini kama ni kanisa uliacha Jumapili huko mbele. Na hapo taandika off the bench. Yaani watu watoke wapi? Umekuwa shabiki muda mrefu na imefika mahali wa kufanya nini? Uinuke na uingie uwanjani. So, wacha tusome Mathayo 1:22 mpaka 23. Leo tukae sana, nataka tukule twende nyumbani. Masaa imefika ya lunch. Then tusome Isaya 9:6. Na tumalizie Isaya 7:4. Now all this was done that it might be fulfilled which was spoken of the Lord by the prophet, saying, Behold, a virgin shall be with a child, and shall bring forth a son, and they shall call his name Emmanuel, which being interpreted as God with us. Another one is Isaiah 9:6 says, For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. And then Isaiah 7:14 says, Therefore the Lord himself shall give you a sign. Behold, a virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. Na kusema tuko dakika 5 hivi ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alisema nimekuweka duniani ili ukafanye ukawa na utamalaki. Akasema msaane na mjaze dunia na mkatamalaki dunia. Hiyo inamaanisha kwamba Mungu alimpatia mwanadamu uwezo ama nguvu ya kutamalaki dunia, na Mungu akajitoa. Na Mungu akapatia mwanadamu the power ama nguvu ya kuwa mfalme hapa duniani. Hii miliki yote, mali yote iliyoona duniani, Mungu alimpa mwanadamu. Na akasema msaade mjaze dunia na mtamalaki dunia. Mungu hakusema kwamba na tusaane na mtamalaki dunia. No, alisema msaane nyinyi na mtamalaki dunia. Have dominion and subdue the earth. Yaani Mungu ana nguvu ya kutamalaki na kuwa kama mfalme hapa duniani, na Mungu akajitoa. Nisikize vizuri. Na mwanadamu katika Garden of Eden ama bustani ya Edeni, kupitia kwa mwanamke asi Mungu, na Mungu akalaani ardhi. Na shetani akachukua mamlaka kutoka katika mikono ya mwanadamu, na shetani akawa anatumia yule mwanadamu mwenye alipatiwa mamlaka kuwa mfalme duniani. Shetani akaanza kutumia yule mwanadamu kuharibu dunia. Mungu akiwa juu mbinguni akaona dunia ambaye alimpa mwanadamu iko mikononi mwa mhalifu, iko mikononi mwa shetani ambaye ni adui wa Mungu, ambaye
mwenyewe alimrusha kutoka juu mbinguni na akaanguka duniani, dunia ambayo ilikuwa ya mwanadamu, na shetani hawezi akafanya kazi. Mungu alichukua roho na nafsi, please. Mungu alichukua roho na nafsi akaweka katika mwili, na huu mwili akaweka hapa duniani, kwa sababu hauwezi ukatembea duniani, hauwezi ukawa na miliki hapa duniani kama hauna mwili. Ndio sababu Mungu alitengeneza mwili, na ndani ya mwili akaweka roho na nafsi ambayo vina control huu mwili, na huu mwili uwe na nafasi kutembea duniani, ili mwanadamu ambaye ni roho akapate kutamalaki na kumiliki dunia ambayo Mungu alimpa. Na Mungu akiwa mbinguni akaona shetani naye akaingia ndani ya mwanadamu na akaathiri roho ya mwanadamu, akaona uwezo juu ya mwanadamu na akaanza kurule, akaanza kutamalaki na kutawala dunia. Baada ya mwanadamu kutawala, shetani anamtumia kutawala dunia. Mungu akiwa mbinguni akasema, nitafanyaje mimi ili nikapate kurudisha ufalme wangu ama ufalme kwa mwanadamu ambaye nilimpa? Biblia inasema Mungu mbinguni ni roho. Na Biblia inasema, vijana wamesema hapo ya kwamba na Maria alipata mimba kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Inamaanisha Mungu mwenyewe alitoka mbinguni, hangeweza kuja duniani kufanya kazi kwa sababu yeye ni roho. Hangeweza kutembea duniani ama kuwa na uwezo duniani kwa sababu God respects his own principles. God cannot go against his word. Alipomwambia mwanadamu, nimekupa uwezo duniani, alimaliza. He cannot go against his word. Na akashindwa, nitafanyaje ili nikapate kurudisha hii dunia ambayo imeharibika, hilo liko na uovu mwingi, uovu wa shetani ambao unatawala duniani. Na Mungu akashuka akaingia ndani ya Maria ambaye alikuwa mwanamwali. Ndani ya Maria, mwanamke anapokuwa na mimba, damu ambayo anatumia sio mamake. Si mnajua hivyo wana sayansi? Damu ya inaposunguka ndani ya mtoto ambaye ako katika tumbo ya mama yake, hiyo damu haifanani na mama yake na si ya mama yake. Are we all together? Sasa huyo mwana alipokuwa ndani ya tumbo ya mama yake, alikuwa an independent being, na akachukua mwili wa mwanadamu akaja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio siku ya leo wakasherekea mtoto amesaliwa. Yesu kusaliwa hakuja duniani. Siku ya Yesu kwenda akasema, naenda lakini msaidizi atakuja. Msaidizi ambao ni Roho Mtakatifu. Hiyo roho iliyoingia ndani ya Maria, ambayo inaingia ndani mwako pastor, na unapoingia ndani mwako, yale mamlaka uliyopoteza inarudi kwako, unaanza kutawala. So sisi siku ya leo tumerudishiwa utawala ambao tulipoteza. Sio kama ndio pamoja. Shetani kusimu, nisema hii story mahali fulani. Bwana napenda sana. Shetani alipomaliza Yesu msalabani akasema, nimekamaliza hapa. Akaenda kusimu. Akaanza kutembea kusimu. Akona ufunguo wa uzima na kifo. Kwa sababu amemaliza Yesu. Dunia yote
authority iko mikononi mwake. Waleta mtu nimeona hapa wakiplay hapa, anatawala kila mahali. Kusima akawa sasa anasema nimemaliza huyo Yesu. Baada ya siku 3, unajua kusimu ni giza tu. Baada ya siku 3, shetani akiwa anatembea kule kusimu, akaona nuru mbali, akajiuliza, hapa ni giza, hii tochi yenye inakuja ni ya nani? Kukaribia anaona ni Yesu, anasema, "We, si nilikumaliza msalabani?" Yesu akakuja kwa shetani akamwambia, "No! Give me the key of my Father. Give me the authority that you took from man." Shetani akaanza kutetemeka hivi. Yesu akasema, "Nataka ufunguo." Shetani akatoa ufunguo akampatia nani? Yesu alipokuja akasema, "Petero, nimekupa ufunguo. Chochote utakachofunga duniani kitafanya nini? Kitafungwa. Chochote utakachofungua mbinguni kitafanya nini? Kitafungwa. I have given you authority." Amechukua kwa shetani ambaye alifikia amemmaliza Yesu, akachukua ule mamlaka ambao shetani alikuwa amechukua kutoka kwa mwanadamu, akarudisha mamlaka kwa nani? Kwa mwanadamu. Si shetani, "Give me the key of my Father." Hii ufunguo sio yako, ni ya babangu, na alikuwa amepatia mtoto wangu, na wewe kuja ukamnyang'anya. Give me back the key. Yesu akarudi kwa Petro akasema, "Na ufunguo huu, okay? Chochote utakachofungua duniani," anaambia mwanadamu, pastor, anakuambia wewe mama leo, anakurudishia ufunguo ambao unasema, "Mauti, stop." Ina stop. Mpaka ungojee mauti ya Bwana. Uchawi, unafunga. Wewe una mamlaka kusema kusimu mesa yule. Sasa msema nimekupa mamlaka. Ukiinua mkono hivi unasema magonjwa pona, inafanya nini? Inapona. Na watu wengine sasa hivi mko hapa na mmefungiwa kusimu. Hii mambo wanawafundisha ni mambo ambayo nimeyasomea muda mrefu sana, nimefanya research muda mrefu na nimeyaona. Sema kitu ya kunini tu. Ndio sababu ile imesema usiache mama mchana kufanya nini? Mungu hako mjinga. Kama Mkristo lazima all the time tujue ya kwamba tumepatiwa mamlaka hapa duniani. Tumepatiwa ufunguo. Ili kitu kama hiyo kikicha unasema katika jina la nani? Katika jina la nani? La Yesu. Tanzania tulikuwa na rafiki yangu alikuwa anaenda Tanzania. Anaenda na gari akaona mtoto anapita mbele, mtoto. Kwa gari alikuwa na mama mwenye ameokoka. Huyo mama ndiye alisema, "In the name of Jesus, no death." Hakuna kifo. Mama aliona, driver hakuona, driver aliona mtoto. Akawa anahema mnaka simamishi angalia aone huyo mtoto. Kumamisha gari hapo barabarani, alikuwa wapi? Kwa bonde, karibu kari na bonde. Usicheze na wokovu. Umepatiwa mamlaka siku ya leo. Mwokozi amesaliwa. Sio kusaliwa tu, you have been given authority. You have been given the power to rule and to have dominion over this earth. Umepatiwa uwezo wa kutamalaki na kutawala duniani. Vitu vyote viko chini yako. Unaona sasa nini unaona marino unaje kusinana. Hiyo vitu vyote uko chini yako, usitoroke. You have power and authority. That's why you vitoroke. Sio utoroke. So haelewane. Umwambie safi. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tukaambia mama fulani ya kwamba wewe ukienda kwa boma na mtu anakuja kwa boma yako ambao si mzuri, huyo mtu anakumaliza na rafiki yako.
Chenye unafanya, takasa kiti kimoja uweke chini ya mti. Bila alikatu kwa hiyo kiti ndio kwisha. Na akaanguka. Akaanza kutembea hivi. Katika boma la mwenye haki huwezi kufanya mchezo. Hawezi kuwa na nia mbaya katika boma la mwenye haki. Na leo Yesu amesaliwa. Sema Yesu amesaliwa. Utawala nimepewa. Mimi ni mfalme. Haleluya. Tunaelewana hivyo? Asanteni sana. Hiyo ndio message ambayo nilikuwa nayo. Pigia Yesu makofi. For more of our sermons, please subscribe to our YouTube channel. You can also like our Facebook page. Follow us on Instagram, King Jesus Worship Center Mombasa. Your stronghold. We welcome you to worship with us. We are located in Mombasa, Makongo, Changamwe. Nobody see.